ni kwamba na sisi jeshi la polisi tumeona ako kataarifa kanako sambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni kwamba matukio haya ya ukatili wa kijinsia, mlalamikaji ni jamhuri, mtendewa ni shahidi tu. Hivyo basi taarifa hizo za kufuta shauri hilo na hiyo taarifa iliyosambaa kwenye iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii si taarifa ambayo ilipokelewa katika kituo cha polisi, na hiyo taarifa si sehemu ya upelelezi wa jarada letu, na sisi tunaiona. Lakini mashauri haya, mlalamikaji ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi tunapoongea, utaratibu wa kimawasiliano kati ya jeshi la polisi mkoa wa Mwanza na jeshi la polisi katika mkoa wa Simiyu unaendelea kufanyika. Gari hilo linaletwa huku kama sehemu ya mojawapo ya vielelezo kama tulivyo nao vingine kuhusiana na kesi hii. Wakati ukifika wa kuvionyesha katika sehemu inayotakiwa kwa mujibu wa sheria, itaonekana kama vilivyo vielezo vingine. Lakini gari lenyewe nalo tumelipata. Jeshi la polisi wilayani Mwanza limemkamata aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda kwa tuhuma za kumwingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa chuo kikuu. Kamanda wa polisi ACP Willy Broad Mutafungu amethibitisha tukio hilo la kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye anadaiwa kufanya tukio hilo Juni 2 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Luxit Mall mtaa Gana wilaya Ilemela. Kamanda Mutafungu amesema wamemkamata leo hii majira saa 6 mchana na tayari polisi wamefanya mahojiano kwa kushirikiana na taasisi nyingine za uchunguzi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina na wa kisayansi wa tukio hilo, na baadaye jarada hilo litapelekwa katika ofisi ya taifa ya mashtaka kwa hatua nyingine. Jeshi la polisi la mkoa wa Mwanza limewasa wananchi kuendelea kutoa taarifa za matukio ya unyanyasaji na ukatili, huku likiwataka watu mbalimbali kuepuka kutoa taarifa za matukio ya unyanyasaji wa kijinsia hasa kwenye mitandao ya kijamii katika namna ambayo inaendelea kumuumiza mwathirika. Itakumbukwa tetesi juu ya tukio hilo la mtuhumiwa zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii mwanzoni mwa juma hili, na baadhi ya vyombo vya habari nchini vikimhusisha kuhusika na kitendo hicho cha kumwingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye jina lake limehifadhiwa. Juni 11 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa uongozi na kumtengua Daktari Yahaya Nawanda katika nafasi aliyokuwa akitumikia ya ukuu wa mkoa Simiyu. Hii ni News Updates Media. Jeshi la polisi pia limemkamata na linaendelea kumhoji Yahaya Ismail Nawanda ambaye ana umri wa miaka 46, mkazi wa mtaa wa Nyaumata, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amekamatwa kwa tuhuma za kumuingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Rock City Mall mtaa wa Gana wilaya ya Ilemela. Mahojiano yanayoendelea kufanywa na jeshi la polisi yanaenda sambamba na kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kuzishirikisha taasisi mbalimbali za uchunguzi wa kisayansi, ambapo baada ya uchunguzi kuwa umekamilika, jalada hilo litapelekwa ofisi ya taifa ya mashtaka, yani NPS, kwa hatua zaidi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo amekamatwa, anahojiwa kwa kuzishirikisha taasisi hizo za kiuchunguzi, na tutakapokamilisha jalada litatumwa ofisi ya mashtaka ya mkoa kwa hatua nyingine.
za kiuchunguzi za kwa hatua nyingine muhimu za kisheria. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, tunaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu niziweze kufanywa kazi na kuendelea kuweka mkoa wa Mwanza kuwa salama, ili wakazi wa mkoa wa Mwanza biashara na wakulima wavuvi waendelee kufanya shughuli zao pasipokuwa na hofu yoyote ya kiuhalifu. Vile vile tunaomba wananchi kuepuka kutoa taarifa za matukio ya hasa ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye mitandao ya kijamii katika namna ambayo inaendelea kumuumiza mwathirika wa tukio hilo la kikatili. Yaani mwathirika anaendelea kuumia kisaikolojia.